Alipotangaza kuwa atawania kiti cha eneo bunge la Nandi Hills kupitia tiketi ya UDA, wengi walimpuuza na wakidhani kuwa amejitia kamba shingoni. Hii ni kutokana na kuwa Alfred Keter pamoja na wengine wabunge akiwemo mbunge wa Moi Ben Silas Chiren kumkashifu naibu rais William Ruto wazi pamoja na serikali katika miezi ya nyuma. Wandani wa Ruto akiwemo gavana wa Nandi Stephen Sang, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, mbunge wa Soi Caleb Kositai na Didmas Barasa walikuwa wamepiga kambi kabla ya mchujo wa jana kuhakikisha Keter hashindi tiketi ya UDA. Hata hivyo, mwisho wa siku sauti ya wapiga kura ilisikika. Mjume yenu mwenyewe hapa Alfred Keter alikuwa anapenda pesa zaidi kuliko watu hata hapa wanaandihisi wenyewe hapa. Na hapa bonde la ufa, ukiona mtu yeyote amesimama kura independent, ujue huyo mtu ni wa Azimio, huyo ni mtu wa ODM. Mimi unajua naitwa na wananchi wa hapa Nandihisi, Simba wa Nandihisi. Simba ni moja. Keter aliibuka mshindi na zaidi ya kura 10,000 dhidi ya Bernard Kitura aliyepata zaidi ya kura 7,400. Mchujo huu ulicheleweshwa kufuatia kifo cha mwaniaji wa kiti cha eneo bunge hilo Wesley Kogo, ambaye alikuwa ameazimia kupigania tiketi hiyo. I want to promise the party that I will deliver this seat in August 9 this year. And then I'll put more energy now to focus on the presidential campaign of our His Excellency the President. Mapema kizaza kilizuka baada ya Keter kutangazwa mshindi na ilichukua saa kadhaa za nipe nikupe kabla akabidhiwe cheti cha UDA. Nandi Hills ni ngome ya naibu rais William Ruto na eneo ambalo chama cha UDA kina ufuasi mkubwa sana. Na hivyo, anayepata tiketi ya UDA huwa ni sawa na kushinda uchaguzi mkuu. Hata hivyo, sauti bado ingali na wapiga kura. Angela Cherur, K24 TV, Nairobi.